Mtume siku moja sallallahu alayhi wasallam alikutana na masahaba zake, alipita bwana mmoja barabara ambaye anaonekana mashaallah amejengeka na ana nguvu na anaweza kuwa na msaada mkubwa katika nchi, katika vita jihad. Wakasema wale masahaba, lau bwana yule angelikuwa anajumuika nasi katika jihad. Wakawatumaya, wakapenda sana yule bwana ile alivyo katika maumbile yake, nguvu hizi na barubaru huu tungeupata katika mujahidin na nguvu ya huku katika jihad ilikuwa ingekuwa msaada mkubwa na kheri kubwa kwake. Mtume sasa akamwambia, akawaambia masahaba, ikiwa ametoka bwana huyu huko alikotoka nyumbani kwake, anakwenda katika kutafuta riziki, anakwenda katika kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, ili hapa sasa tusikizane vizuri, ili aweze kukidhi mahitaji yake, anakwenda kufanya kazi huyu ya halali ili akidhi mahitaji yake. Kwa huwa fi sabilillah, yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu. Vile vile ikiwa ametoka kwa ajili ya kwenda kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu ili akidhi mahitaji yake na ya wazee wake au ya watoto wake au ya mkewe, ya wale ambao wanamtegemea, fa huwa fi sabilillah, pia yuko kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Na tatu akasema, na ikiwa vile vile ametoka anakwenda kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu ili ajiepushe na tabia ya kuombaomba watu, ameamua kwenda kuhangaika kutafuta vibarua kushughulisha ili aepukane na tabia ambayo leo sisi tumeiona ni jambo zuri, lakini si tabia nzuri katika Uislamu, mtu kuwa mvivu na hutaki kazi, unataka kuombaomba tu. Mtume anasema yule ambaye ametoka kwenda kujishughulisha ili aepukane na jambo la kuombaomba watu, fa huwa fi sabilillah, naye pia katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ama yule ambaye anatoka kwa ajili ya kutaka kujionyesha, sasa anakwenda kufanya shughuli zake, lakini ndani yake kuna kujionyesha na kuna kujifaharisha, fa huwa fi sabili shaytan, huyo anako katika njia ya shaytan. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, katika kutoka kwenda kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu chini ya misingi ya halali, ukachunga misingi ya halali, ukawa na nia nzuri kabisa kama hizi ambazo tumezitaja, na hii ya kuwa unataka mali yako, unataka uza mali yako ili utoe zaka, unakuwa ni katika watu ambao katika njia ya Mwenyezi Mungu. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni watu wenye kusimamisha nguzo hii ya kutoa zaka. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni watu ambao wanafanya shughuli zao katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda na kuiridhia. Ni matumaini yangu kwa haya machache ni kwamba tutakuwa tumekumbushana na tumenufaika kwa namna moja au nyingine. Na kama alivyoeleza kiongozi wetu hapa, zaka ni ilmu. Ni ilmu ambayo yatakiwa mtu kae ujifundishe kwa utaratibu na kwa utulivu. Kwa hivyo tunawaalika siku hizo ambazo zimetajwa, tarehe 3 na tarehe 4, mafatu ambao washaingia katika shughuli za kutuma mali, ya ilmu kwako ni muhimu sana.